Chelewa kidogo. Tamalizia hapa tu. Kesho tutaendelea. Baada pale akalia yule dada. Akalia. Dakika kama 15. Hey! Chukaji yoyo. Mtoto mimi. Mtoto! Inawezekana wewe sio mtu lakini una kitu kimekubana. Kuna ugonjwa au tatizo fulani limekubana. Lakini jioni leo chukua hatua ya kuamini. Jioni leo chukua hatua ya kuamini. Kama utakubali kutengeneza kutubu, ukamkaribisha Yesu, atarekebisha mfumo wa maisha yako. Amen. Nikamuulize tatizo nini? Mtoto miaka 13 sijapata mchungaji na nyumba na kila kitu mume naye. Wakwe zangu wananisema wanawifi. Mila za Kiafrika, sifa za mtoto matatizo. Wana nisema mchungaji sina raha. Mume wangu ananipenda lakini mawifi na wakwe. Kuna watu ya mkini wanakusema vibaya juu ya maisha yako, nisikilize leo. Kuna watu wanakudharau. Wanakusema huna akili. Hufai, huna hela, huna chochote. Lakini Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako jioni ya leo. Mimi sikusema naye. Nikampa klipu ya yule dada aliyekuwa amekatwa. Nikamuuliza umekatwa mirija hamna. Nikamuuliza ulienda wapi na? Sasa nimezunguka mpaka nikaenda Apollo India. Yeye ndo akasema nilienda Apollo India. Kwa gharama. Nikaenda kule nikapandikizwa mtoto. Wataalamu wanadamu wana uwezo wa kupandikiza watoto artificial. Bandia. Maana huyo mtoto ni bandia. Kama waganga wanavyotoa watoto bandia. Wazuieni wale watoto. Hata waganga na wachawi na watoto bandia. Ndio maana watoto wengine wasumbua, umewapata kwa waganga. Na kama umepata mtoto kwa mganga, kama huko hapo ulienda ukapata mtoto kwa mganga, mlete hapa tuombe. Mtoto huyo amejaa mapepo mashetani. Ndio maana kuta mtoto anasumbua. Walipatikana kwa wachawi na waganga. Anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Kumbe ulienda kwa waganga ukaweka agano na waganga na wachawi. Anasema nimerudi, nimepandikizwa nikapata ujauzito, nimekaa nao mwezi mmoja tu. Ujauzito umeondoka. Kwa hiyo mchungaji nisaidie. Nikamwambia sasa mimi sizungumze, sikiliza huyu dada. Wewe ukatwa mirija, uko vizuri. Sasa sikiliza. Nikamwambia tatizo lako wewe ni kuamini tu. Ukimwamini Yesu na kutubu na kumpokea, atabadilisha historia yako. Kweli mchungaji anambia kweli. Yule dada nikamwongoza sala toba. Nikamwombea. Mwezi wa kwanza. Wa pili. Chukaji vipi? Nikamwambia Mungu hakawi wala hawahi. Yeye ni utaratibu. Mwezi wa tatu, wa nne, wa tano. Wa sita yule dada akashika ujauzito. Kushika ujauzito, madaktari anamwambia, "Sasa bed rest, yani ulale nyumbani usitembee, maana unaweza kutoka." Nikamwambia, "Wewe pamoja na taratibu, huyo mtoto amempata madhabahuni. Usiache ibada wewe." Njoo hapa. Wengine wakitendewa miujiza hawataki, wanabaki huko huko. Pesa zinawalevya. Magari yanawalevya. Majumba yanawalevya, ndoa zinawalevya. Ndio maana umepata tatizo. Pesa isaidi. Magari hayasaidi. Majumba hayasaidi. Ila Yesu ndo anayesaidia neto uzima milele. Magari hayasaidi chochote. Wala machumba hayasaidii chochote. Wala pesa haisaidii chochote. Ina ukomo. Haiwezi kuleta fedha furaha.
kama huna Mungu unaweza kuwa bilionea trilionea wako matrilionea Tanzania hawana amani hawalali vizuri aende kutembea ni shida yani wana matatizo mimi nijua ukiwa na pesa ndio basi kumbe kuwa na Yesu ndio yenyewe hata kama una fedha una furaha kwa sababu una Yesu hata kama una kitu una furaha kwa sababu una matumaini mtu ukiokoka unakuwa na matumaini alafu Mungu hawezi kukuacha uaibike utakula utavaa utajenga utaendesha kokoka kuna faida bwana nimalizie kwa hiyo baada pale akashika ujauzito akaza mtoto nina shuhuda nyingi muda utoshi huyu mwanamke akasema naenda kugusa pindo jioni ni zamu yako kama unataka kukutana na muujiza wote jioni hii mguse Yesu acha vitu vyote acha kutegemea akili zako acha kutegemea pesa zako acha kutegemea vitu vyako acha kutegemea elimu yako wewe mwambie Yesu juu ya shida hii mimi ninakuja mbele zako naamua kutubu na kutaka wewe uniokoe unisamehe unifungue na mengine yote tamaliza simama juu mkutano wakati prezi wanapanda wanaimba haraka haraka sogea karibu mwishi hapo chukizi zote nataka tufanye maombi likarabo sakanama shikaraba rabo riandaraba karaba rabosha halipo Bwana yote yanawezekana kama utaimba huko kwa tini gani utajua Sogea wote karibu. Sogea karibu mleko nyuma. Kule kwenye speaker sogea tu. Sogea, acha kuuza hiyo biashara baro. Acha kuuza hiyo biashara tafadhali. Wacha. Sogea. Na wataka mleko nyuma wote wa Mungu mtakatifu. Sogea ki. Mimi ni mtaalamu wa muziki vipi? Sogea wote. Nataka nyumba yako nyuma kaka pale. Uliyevaa kofia kijani. Na iwe ya Yanga hiyo. Sogea. Sogea na wenzako wote nyuma. Sogea. Na wataka nyuma. Alipo Bwana. Sogea. Uliyoko pale. Mekaa kule naomba sogea. Nyi sogea ni wadada pale mekani na nyini kaka pale. Wote nini yuna, sogea, mekambale. Unaposogea kuna maana ndugu zangu pale. Mekaa nyuma pale, wenye speaker pale, sogea mbele. Ulikaa kaka, naomba watoto msicheze huduma mkutano mwasaidia. Nataka hapo, sogea, nakutaka we sogea. Usikae mbali, sogea. Sogea wote nyuma kabisa kule. Tokeni hapa njiani. Huko njiani mjaze huko.
usitembee, hata wahudumu wasimama tu pale usitembee. Funika macho yako. Tulia kimya. Funika macho yako tafadhali. Tafakari maisha ulio nayo. Umejitahidi, tulia keyboard kidogo kwa sababu watasikiliza hiyo. Nataka niseme nao. Tafakari maisha ulio nayo. Weka mkono kifuani pako, usinyoshe mkono wote. Usinyoshe mkono wote, sijakwambia nyanyua mkono. Weka mkono kifuani. Tafakari maisha ulio nayo. Umesumbuka na hilo tatizo, dhambi imekusumbua kwa muda mrefu. Shida ni hii. Umetegemea akili zako. Umetegemea ujanja wako. Magonjwa yamekufunga, umetegemea akili zako, umeenda hospitali, umemaliza hospitali zote. Hujapona. Shida umetegemea akili. Na tatizo liko wapi? Kutokutubu dhambi. Dhambi isipotubiwa, shetani atakuonea na kukuchezea. Dhambi inanuka, dhambi. Isipotubiwa dhambi ni tatizo. Kama unajijua umetenda dhambi, lazima utubu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Shida inakuja bila kutubu dhambi. Dhambi ni tatizo. Karabo, sekarabo. Dhambi inanuka mbele za macho ya Mungu. Dhambi lazima itubiwe. Yule mwanamke akasema naenda kugusa pindo la vazi la Yesu kwa imani. Jioni leo unaweza kwenda kugusa pindo la vazi la Yesu. Unamwambia Yesu, nakuja kwako mimi mwenye dhambi, nisamehe, niponye. Dhambi ikitubiwa, magonjwa yatatoka yenyewe. Dhambi ikitubiwa, matatizo yatatoka hayo. Shida dhambi. Lazima utubu jioni leo dhambi. Ukitaka upone, dhambi tubiwe. Ukitaka miujiza, dhambi lazima uitubu. Robo sekerebo, yaka tekerebo. Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili yako. Kuna watu wamejificha, wanajiona kama ni sahihi, lakini ni watenda dhambi. Dhambi inakushuhudia. Macho yako, mwenendo wako, unasema dhambi imekaa mbele yako, inakusogelea, inakutafuna, inakutazama, inakupigia kelele. Lazima tubiwe jioni ya leo. Wewe ambaye umekuwepo kwenye mkutano tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hujawahi kukata shauri, funika macho. Unasema nataka kutubu leo, nipatane na Yesu, nataka niguse pindo lake, nipokee uponyaji wa rohoni na mwilini, niko tayari kutubu leo. Umekuwa ukihudhuria tu mikutano lakini huendelei mbele, lakini leo unaamua kutubu leo. Unaamua kutengeneza leo. Unaamua kuungama leo. Unasema mhubiri niombee, niko tayari kutubu. Nataka nikuombee ukimfunika macho. Sasa ili nikuone, nikusaidie. Unasema niko tayari kupatana na Yesu, nagusa pindo lake leo. Naamua kugeuka na kugairi, kuacha dhambi, nione miujiza yake. Pale pale ulipo, naomba nyosha mkono wa kulia juu. Unasema uniombee mhubiri, niko tayari kutubu. Nyosha tu, asante. Nyosha mkono, asante. Nyosha mkono, naamua kutubu. Nyosha tu mkono, asante. Wewe nyosha tu, asante. Nyosha kwa nguvu, nyosha kwa nguvu, nikuone kule wahudumu wa mkutano. Mnaona hao watu waliosimama, waliosimama ni wahudumu. Tufunika macho, kaa mbele ya watu hao, wengine wako nyuma kule. Nenda kwa watu, weka mkono juu yake. Watu wote walionyosha, watu walionyosha, rika na masekerebo. Mbele, simama mbele ya huyo mtu, weka mkono juu ya kichwa chake. Weka mkono juu ya kichwa chake, waliomwa kutubu wote. Weka mkono juu ya kichwa chake. Wengine wale pale, kama unaweza kumshikia simu, kila mtu awe na mtu, awe na mtu, nitakuongoza namna ya kumleta. Raba sekerebo. Hao waliomwa kutubu, unaamua kutubu, nyosha mkono. Mhudumu atabeka mkono kichwani pako juu. Nyosha mkono, nyosha mkono, naamua kutubu. Wewe ndio unayejua maisha yako. Hao walionyosha mkono wahudumu, naona jamani, wahudumu wangu wa kanisa hili.
changamka. Walio nyosha mikono wote wawekewe mikono, uwe naye, lengo langu utakuja naye hapa. Wote, wote, wote. Weka mkono juu ya kichwa chake. Mshikie simu yake. Na mshimkie simu yake asiogope. Mshikie simu yake. Tubu, kuna watu hapa wanajificha, wanajifariji lakini dhambi na wahukumu. Usipotubu kuna kitu kitatokea leo. Utaniambia. Usijifariji. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Chipukizi wote njoo pande huu hapa. Tuombea jana waliangusha wale. Naanza na chipukizi wote njoo hapa. Simama hapa, wapo watu hapa wahudumu wa mkutano. Chipukizi wote njoo hapa. Nyosha mkono, kuna watu wanajifariji na damu. Hapa wote chipukizi wote. Sogea tu huko. Wasogeze hapo. Tutaombea wajana waliangusha wengine na mapepo nguvu za giza. Sogea hapa pembeni. Wahudumu wa mkutano wapo hapa wazunguke. Sasa hao watu wazima wote nyosha mkono. Njoo naye huyo mtu. Njoo naye huyo mtu alionyosha. Njoo naye hapa. Njoo naye wote hao. Njoo naye wote. Njoo naye wote. Njoo naye huyo mtu. Njoo naye huyo mtu. Njoo naye wakati anaendelea kuimba taratibu. Njoo na hao watu. Njoo na hao watu wote. Njoo na hao watu walioamua kutubu. Na hao chipukizo walioamua kutubu. Wote njoo naye. Njoo na hao watu. Njoo na hao watu dhambi. Dhambi leo inaenda ku, tunaenda kuiharibu dhambi leo. Na utaona mabadiliko ya maisha yako, funika macho yako. Ika na masakro tayari wanaanza kufanya kazi. Roho tayari wanaanza kufanya kazi. Andika pale matunda. Roho tayari wanaanza kufanya kazi. Ika na masakro baraba. Leo mizimu nyosha mkono nyingi hapo kutubu. Ukiwa umefunika macho. Uliamua kutubu. Uliamua kutubu. Na kama uko mtu ambaye ameamua kutubu leo, nyosha mkono wote. Nyosha mkono. Inabidi muombe, mfunge kesho, msile nini. Kuna shida. Msile kesho na kishukuru. Msile kabisa. Kuna shida. Kuna shida. Nasikia Roho Mtakatifu anaugua. Kuna shida. Mfunge kesho na kishukuru msile. Kama utapanda madhabahuni, acha kula. Raba shiki. Funika macho, weka mkono kifuani. Nyosha mkono juu. Sema maneno haya to. Wahudumu angalia macho. Roho Mtakatifu anaenda kuwasamehe leo. Yesu amesikia kilio chako. Yesu anaenda kufuta madhambi zako. Yesu anaenda kuondoa matatizo yote. Rika na masaka. Sema maneno haya. Haya ni maneno ya toba ya kutubu dhambi. Wote sema mnyonyonyo mikono. Sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Yesu, ondoa magonjwa, laana, misiba, magonjwa, mateso, kila mifungo ya shetani vilivyonifunga, kuanzia leo nakataa, najitenga na mizimu na maagano ya waganga na wachawi na dhambi katika jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu,
achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia akili zangu katika jina la Yesu. Kwa hudumu pita hapo katikati, nyosha mkono tu nyinyi, nyosha mkono wakati waimbaji wanaendelea. Naenda kuomba. Baba katika jina la Yesu. Haya, lazima nate. Lazima nate. Haya, achilia roho ya mauti, roho ya mauti aga mauti aga mauti chamata moka sige mauti Kiburi,
kiburi. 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 Naomba nyinyi mliokoka. Naomba Naomba mliotubu hebu nyosha mkono juu. Naomba tuingie pale ndani. Upande wa kushoto. Na wahudumu, wahudumu na watu waongozane wote. Mwingie pale kanisani. Mwingie pale kanisani kama unaumwa. Utarudi.